mkoani Iringa wameomboleza kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli. Wakizungumza mara baada ya kusaini kitabu cha maombolezo, Askofu Braston Gavile, Askofu Mpeli Mwaisumbe na Askofu Ezekiel Yona Mwenda wamewataka Watanzania kuyaenzi yote mema aliyoyaanzisha Dr. Magufuli, lakini pia kumpa nafasi rais ambaye ameapishwa sasa ili aweze kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Kweli msiba huu umenigusa sana, umeniumiza sana, umenisikitisha sana sana. Hakika nikijua namna ambavyo hayati rais wetu John Pombe Magufuli, namna ambavyo alimtanguliza Mungu kwa kila kitu. Hilo mimi kwangu kama mchungaji basi limenitia moyo kweli na limekuwa fundisho kubwa kweli, kwa sababu kila alichofanya alimtanguliza Mungu. Kwa kweli yapo mambo mengi sana ambayo tutayaenzi kutoka kwake. Kwanza hila kumtanguliza Mungu, lakini nambari mbili upendo. Upendo kwa wanyonge, upendo kwa watu wa aina zote, kuwahudumia watu bila kujali kwamba huyu yukoje. Lakini jambo lingine ambalo tumejifunza sana kutoka kwake ni roho ya kuthubutu. Kuthubutu kufanya hata mambo mazito. Wakati fulani watu naogopa, unaweza kaogopa ukasema sisi maskini, sisi maskini. Lakini kwa rais wetu hayati Daktari John Pombe Magufuli hakuogopa chochote, na alijiimarisha akaona kabisa kwamba sisi kama Watanzania tuna kila kitu, ni matajiri. Akathubutu kufanya vitu vikubwa. Kwa wakati mwingine sisi kama kanisa tunaogopa ogopa kufanya vitu vikubwa, lakini hakika tutaenda kujifunza kutoka kwake. Ametuachia fundisho kubwa sana. Ni yapi matarajio kwa rais wetu wa sasa, Mama Samia Suluhu? Kwa kweli, kwa sababu alikaa naye, alikaa pamoja na hayati John Pombe Magufuli, naamini kwamba amejifunza vitu vingi. Alimuona hayati akipanga mipango, akisimamia, akitekeleza, akifanya tathmini. Kwa hiyo hata huyu ambaye ameingia kuvaa viatu hivyo, na amini na imani kwa asilimia zote kwa atafanya vizuri. Tumuombe tu. Kwa Tanzania katika kipindi hiki cha mpito, naomba msihuzunike sana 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 sana. Mungu hatatuacha yatima. Ametuinulia tena mama ambaye atakuwa faraja kubwa sana kwetu, na ataendeleza yale yote ambayo Magufuli aliacha njiani. Bwana wabariki. Rais John Pombe Magufuli alikuwa ni zawadi. Kwa sababu 2015 tulikuwa hatuoni chochote mbele yetu. Kanisa tukaingia pamoja, tukamuomba Mungu na kumlilia Mungu. Ndipo 2015 michakato wote tunafahamu. Kutoka mahali pasipojulikana wala kutarajia, tukashangaa Mungu amemweka kuwa rais. Nini kilifuata baada ya hapo? Wote tulikuwa, hakuna aliyekuwa ametazamia, lakini Mungu alitazamia. Baada ya hapo, makovu mengi tuliyokuwa nayo nyuma ya 2015 yalianza kuponyeka. Kwanza tukakuta tumeanza kukaa kiimani, taifa lilianza kusogea, kumjua Mungu ni mahali pa kimbilio. Yale tukimaliza sisi kama wanadamu, bado tuna mahali tunapoweza tukaenda kumsihi Mungu. Na sio kwamba, nafikiri inaweza kuwa ni mara ya kwanza kwa mtu kulielekeza taifa kumrudia Mungu kwa kadiri ya madhehebu na kadiri ya mtu anavyoamini. Na watu hawa si mara nyingi wanatokea katika historia ya dunia. Wanazaliwa mara chache sana, na wakishazaliwa kwa uchache na mara zote hawadumu. Kimwangalia Yesu alifanya huduma kwa miaka 3.5, ndio historia tulionayo mpaka sasa. Na huyu mpendwa ambaye tunashindwa kuendea kuamini lakini lazima tuamini, ni kama miaka 6. Lakini mambo ambayo ameyafanya, naweza ukasema yana zaidi, ni kazi ambayo ingeweza kufanyika hata kwa miaka 20 au 40 hata kumgine asitekeleze. Kwangu mimi kama askofu, niliona nuru kwenye taifa. Nuru hiyo ilitokea baada ya kwanza kutuleta madhehebu yote pamoja. Tuna Wakristo, tuna Waislamu ndugu zetu, tuna viongozi wa mila. Alituleta pamoja,
Hata salamu zile zilikuwa zinaonyesha taifa ni lisilogawanyika. Unakuta kuna anaanza salamu al-salamu alaikum. Baada ya hapo anakuja Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kwangu mimi kama askofu nitamhesabu alioleta imani pamoja. Sasa hivi mimi tunakaa na shehe tunaongea, shehe anakaa na mimi wakati wakiwa wana mifungo ya Ramadhani wanatuita, na tukiwa katika sherehe zetu tunafanya hivyo. Hakuwa mtu wa maneno, alikuwa ni nyuma ya neno kuna tendo. Alafu ukiona hakuwa mtu wa kukurupuka, ukiona nazungumza ni kweli amelifanyia utafiti, hata dunia nzima itamkumbuka. Kipindi ambacho cha huu ugonjwa awamu ya kwanza na huu ugonjwa awamu ya pili. Awamu ya kwanza nafikiri ndio taifa pekee ambalo halikuwa na lockdown. Lakini baadaye na mataifa mengine yalikuja kugundua hii sio njia sahihi. Lakini awamu ya pili tena ni hii ambayo lilitokea janga ambalo limetokea. Bado alituambia tuombe lakini tuchukue tahadhari zote za kiafya. Kwangu mimi hilo lilikuwa la kwanza. La pili ilikuwa ni kuzitilia mashaka chanjo. Ni kweli zile chanjo hata mpaka sasa tunashindwa kuelewa, wengine wanashindwa, wanaogopa kuongea. Lakini yeye kwa sababu ni hakuwa mnafiki, alilizungumza waziwazi kwamba hizi sio tunakata chanjo lakini zifanywe utafiti. Nilitaka nizungumze na Watanzania jinsi ya kulipokea jambo hili. Kwenye kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 26 mstari wa 21 mpaka 25 ni habari ya Daudi aliyefiwa na mtoto wake mpenzi. Alipoletewa kwamba mtoto wake ni mgonjwa, Daudi alishindwa kula chakula, alifunga na alilala chini. Wasaidizi wake wakamwendea wakamwambia, "Amka mzee." Akamwambia, "Siwezi kula mzee, siwezi." Sasa baada ya siku saba mtoto akafariki. Akawakuta watu wananongona nongona tu. Akajua kwamba mtoto amefariki. Akamwambia, "Niambie ni habari." Wakasema yule mtoto amekufa. Jambo la ajabu, Daudi akaenda kuoga, akaambiwa letewe chakula, akala. Wakasema, "Umefanya jambo gani?" Daudi akasema hivi, "Alipokuwa mgonjwa, niliomba." Na Daudi akajua kwamba kwa sababu Mungu hakujibu, yote ni mapenzi ya Mungu. Lakini aliona kwamba kwa nini nisirudi kumshukuru Mungu? Yeye alinipa zawadi na kifo ni njia. Basi na mimi nilifikiri taifa, wakati tunaendelea kuomboleza sasa, hebu tuone, tumtazame Mungu vizuri. Tumwazie Mungu vizuri. Tusiwe kama wengine ambao wanakufuru. Kwanza ni zawadi ya pekee. Tunaweza tumshukuru Mungu kwa sababu tumepata zawadi, tumekaa nao miaka 6. Na ile zawadi imeleta alama na historia kwenye taifa letu. Lakini sio hivi East Africa pia na Afrika kwa ujumla. Tunaweza kusema ni msiba wa Afrika. Kwa hilo nilifikiri jambo la kwanza, kama Daudi akamshukuru Mungu, na sisi wakati tunaendelea na maombolezo haya tuendeleze tukiomboleza huku tukimshukuru Mungu kwamba hajatukatisha. Yeye Mungu anajua kile kinachofuatia. Kuhusu kiongozi tulionaye, mimi sina shaka naye. Sina shaka naye kwa sababu kabla ya kuwa kiongozi wa nafasi hii ya makamu wa rais katika awamu ya 5, tulimuona wakati yule wa mchakato wa katiba mpya. Tulimuona jinsi alivyo na uwezo, tulimuona jinsi alivyo anavyoweza kukabiliana na mambo magumu. Na wakati ule kulikuwa kuna mpasuko na mawazo na jaziba nyingi, lakini alizimudu. Sasa baada ya kukaa miaka 6 na rais huyu, bila shaka sisi tunaamini wanafanana kama mguu wa kulia na kushoto, wanafanana, hatuna shaka yoyote. Lakini pia tumepata zawadi kama Watanzania tunajivunia kwamba tutakuwa na mwanamke atakayeandika historia kwamba wanawake wanaweza. Wanawake ni vyombo vya Mungu. Katika taifa hili toka limeanza, hatutakaa tumsahau Dr. John Pombe Magufuli kwa imani aliyokuwa nayo mpaka anakufa. Msisitizo wake ilikuwa tumtangulize Mungu. Sisi watumishi wa Mungu ametutia moyo na ametutia nguvu mara zote katikati ya matatizo ya magonjwa, mlipuko, bado alihimiza
Mungu kwanza. Amekufa akimtamka Mungu. Hii ni imani ya pekee. Mataifa wenzetu wameandika hata kwenye fedha we trust in God, lakini yeye alisema kila wakati tumtangulize Mungu, tumtegemee Mungu. Tubaki na hiyo, itaongoza taifa letu. Kila kitu kitasimama, lakini Mungu kwanza. Pengine unadhani nini Watanzania wanaweza kukienzi kutoka kwa Dr. Magufuli? Alipenda haki, wanyonge, kila mtu na hulka yake na nafsi yake. Ukikumbuka jina lake tu utatakiwa kutenda haki, ili tumuenzi kwa baba ambaye alikuwa anasisitiza sana kutetea haki za wanyonge. Ni yapi matarajio kwa rais ambaye amekuja sasa? Bila shaka alifanya kazi naye, tunaamini kwamba ukimya wake bado na kishindo kikuu. Tunaamini atafuata nyayo na taifa litasonga mbele. Tusimtazame kama mwanamke, tusimtazame kama mtu ambaye ana uwezo. Duniani kote hili jambo litakuwa na historia kubwa. Nakumbuka Malawi iliwaitokea. Sina mashaka na Mama Samia kwa uzoefu wake wa ndani na nje katika uongozi. Ni mama imara, shupavu, na tumtie moyo. Nadhani ni nafasi ambayo pia Mungu anatufundisha kwamba mambo ya kutaja jinsia ni kipindi cha kuacha, kwa sababu imetokea sasa Mungu ameamua huyu ndio awe kiongozi wetu. Kwa hiyo ni siku yetu ya pili sasa, tutegemee muda mrefu zaidi kuongozwa na yeye